kuhiru mebeyo na yekeno Mariamu abireiri itu itiganete siya furori Kumamu wakaini wagiri mwema gana keda ama mirogo etada tunaitha to Furori wa Kenya nu wakinya miaka mirogo etada to yawe ya adhi Kuria account ini ya Kiabu ya abireiri ya mabira maona do hionene ma Kuria igona rerere kugemetio ni governor wa county ino Kimani wa Matagi Orodo mwena mutumia wake na mbuge mutumia anu wa Muratha Oroha mwena ateti age Kuria abuge ayama kenereire utogoria wa Matagi Kuona atini athondeke ire duethi mawira Kika ambao wakati umechukua wadhifa wakua governor wa Kiambu Umetufanyia mambo mengi Na hasa jambo moja nataka kuitambua Your Excellency ni vile umepatia vijana wetu kazi Wanafanya kazi nzuri kule mtaani Ino ni odumiriria anu wa Muratha kuria ikari ya Kiabu Akiuria governor utigerera anakia nini Nimegwa tiramu weke wa maweramu na usio Lakini governor mimi kama mama kaunte nasikia tutuko bado kidogo Kwa sababu wazazi wamefurahi wanashukuru Shida yangu na shida yetu si wa mama ile kubwa sana hapa kaunte Na ukitusaidia tukifikia mwaka ujao Governor hapa kwa kiwanja hii tutakuja tu kuimba ni watoto Governor tuna shida ya kazi za watoto na especially vijana Mihangono taino kaunte ini ya Kirinyaga Kuria governor anu wa iguru Atogoriri ya ikari ya mwena uyo Kuri atete ire aremi ya mwena uyo Akiugate atetini maigire ire ruho gerwa MRM Kuri augete gisuje kia mirogo na idhano Kiroga mireiro ni ruho gerwa MRGM Ruria ruto gora gioni gekudi kia aremi amwea Na kia mirogo etano na idhano harigana Kiroga mireiro ni dhirikari inene Na reu akiuga uteti wigu haraya Nigedha adwa Kirinyaga matugatiruo Silete siasa kwa MRM kwa sababu already 45% ni nyinyi wakulima wa Mwea ambao umeshikilia through MRGM. Maudono tamaya kaunti ni ya Muranga kuriga na wakaunti no Irogo Kang'ata atetetia thirikari ya furori wa Kenya akiuga ni agiriirwo gukorwo ikinya rimwe mbere kuruta Kenya ukiini kuona na thengia wa gukinya miaka 63 yawe yathi bururi wa Kenya uri othutha kuona ate mafururi mothe maria mari giteregini kimwe na Kenya ni mathiete na mbere oro wega is completely unfair to the people of the Republic of Kenya the 60 years of independence we still remain a poor country Kaunti ni ya Embu na yodi natigwo na thutha na oo niguo gukuhanaga igongona ini riria rigutongoragio ni Cecily Mbarire Handu ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui Wama Ripoti ya